Mambo vipi leo yangu, unacheki na kusikiliza channel yako pendwa ya L255. Presenter wako mwenyeji wako Leo King, Leo 17, nazidi kukupa info na news zinazoendelea kutrend na kutamba katika social network. Zingatia na kupa mengi kuhusiana na celebrity na star umpendaye kupitia kifaa unachotumia, ikiwa smartphone yako, tablet yako, laptop au desktop. Nenda YouTube, andika L255. Baada ya channel kufunguka, kuna sempa ameandikwa subscribe, bonyeza hapo. Ungana na familia na timu yangu ya kijanja zaidi. Ili wa kwanza kupata taarifa zangu, bonyeza alama ya kikengele, notification itakuwa on. Baada hapo utakuwa na tisha na mambo mengine yanaendelea. Sasa mpango mzima, acha nikusanue kwa bali zinazoendelea kutrend katika social network, hususan kwa mastaa na celebrity wetu. Moja kwa moja nikupeleke nchini SA. Hapa namaanisha kwa Madiba. Safari hii sio Diamond tena, safari namzungumzia Omar Nyengo almaarufu Ommy Dimpoz. Mshikaji ni msanii wa Bongo Flava ambaye alifanya vizuri sana. Tukumbuke enzi ya 99, Tupogo, baadaye Me and You. Huyu ni Ommy Dimpoz, alishika sana mashabiki ndani ya tasnia Bongo Flava kwa kufanya kazi zake nzuri na uimbaji wake. Alikuwa mshikaji wa karibu sana wa Diamond, baadaye akaja kuwa mshikaji wa karibu sana wa Alikiba, mpaka sasa hivi ni mshikaji wa Alikiba. Ila kwa taarifa zinazoendelea, Ommy Dimpoz alikuugua, alikuwa na maradhi na akapelekwa nchini South Africa kwa ajili ya matibabu na kufanyiwa operation. Alifanyiwa operation, akaongea mwenyewe kidogo na akaendelea na matibabu, lakini inavyosemekana hali yake sio nzuri sana. Amerudishwa hospitali kwa ajili ya kufanyiwa matibabu zaidi na kurejea katika afya yake. Kupitia hivyo, wasanii wengi wa Bongo Flava wameungana na Watanzania kumwombea na kumtakia heri ya kupona Ommy Dimpoz, arudi katika hali yake. Kila mtu alitumia nafasi yake katika page yake ya Instagram. Madiali aliandika maneno mazito sana ya kumtakia heri na kumwombea dua Ommy Dimpoz, huku akiwasii wananchi na Watanzania jumla kufanya dua kwa ajili ya Ommy Dimpoz. Pia Chege aliungana na Madi na yeye kuposti Ommy Dimpoz. Tasnia kibao, taasisi kibao ziliposti kuhusiana na ugonjwa na kitu anachouma Ommy Dimpoz. Alikuwa na matatizo ya kona, akafanyiwa operation, yupo hospitali. Kwa hiyo mimi kama presenter wako nimekujulisha hiko Ommy Dimpoz kurudi hospitali kwa ajili ya matibabu kutokana na afya yake kutokuwa vizuri. Tukumbuke Nedi aliyokusema amemiss vingi kwa Ommy Dimpoz, anatamani arudi. Wakina Ali, kila mtu anamkumbuka Ommy Dimpoz, na kwa sababu yupo hospitali, yupo Afrika. Sisi kama Watanzania wapenda amani, wapenda good music, mashabiki wa Ommy Dimpoz, tuungane kumwombea kwa Mungu, inshallah amfanyie pesa arudi katika hali yake. Mwenyeji wako, presenter wako, Leo King, Leo 17, nimekusanua na iko. Usisahau ku comment, ushare, ciao.